Maafisa wa polisi katika eneo bunge la Lurambi katika kaunti ya Kakamega wanachunguza tukio ambapo mwili wa mwanaume mwenye umri wa miaka 40 ulio na majeraha umepatikana pembeni ya barabara katika hali ya kutatanisha. Mwandishi wetu Faith Nyongesa na taarifa hiyo. Kulingana na familia ya marehemu, mwenda zake alikuwa na wenzake wawili jana, wakielekea katika eneo la Makunga kwa kutumia pikipiki. Walipata taarifa ya kifo chake mapema leo asubuhi, ambapo mwili wake ulipatikana katika eneo la Shirakalu, ukiwa na majeraha. Mimi jana jioni mwendo wa saa 12 jioni, nikitoka kazi, nikirudi nyumbani, nimekutana na hao vijana kwa pikipiki kama wamebebana, wakikuja sehemu ya center. Sasa mimi nilijua ni vijana labda wanaenda shughuli zao ama wanaenda kwa mpira kwa sababu wanapenda mpira. Ndio tumetoka, tukaanza shughuli, tumekuja, kweli tumeconfirm, yuko hapa, amelala. Amevunjika mguu, mwenzake walikuwa naye mmoja amevunjika mkono. Na watatu naye, hatujaambiwa kama ana majeraha yoyote lakini yako mikononi mwa polisi. Semekana walikuwa kwa pikipiki, ni ajali ambayo walipata. Lakini wale ambao wamekuwa kwa pikipiki wanasema kwamba pikipiki ndio ilianguka na wakaumia. Lakini ukiangalia huyu ndugu yangu ameumia sana, nikana kwamba hiyo ajali ilikuwa mbaya. Kwa vile ajali hii inaweza kuwa ilitokea mwendo wa saa 3 saa 4 usiku, especially wakati wametumia pombe wakiwa wanatoka kwa bar ama wametoka kwa zile sehemu ambazo wanakunywa makali makali. Wawe wangalifu, especially wanapoendesha vyombo ambavyo vinatumia mafuta. Familia sasa inataka uchunguzi wa kina ufanyike ili kujua kilichotokea. Mwili wa marehemu umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Kakamega. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Faith Nyongesa.